makuyo sababu hiyo tuna wao maishani bwana asifiwe na tunafurahiaga tukiwaona wanayudhi wetu haleluya Mathayo inasema kitabu ya Yohana mtakatifu 8 mstari wa 32 8 mstari wa 32 nasema hivi na hiyo Yohana mtakatifu 8 mstari wa 32 nasema hivi tena mtaifahamu kweli na nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tukiwa kwa hii dunia wakati ambapo tumeokoka. Tunapohubiria wale wameokoka na wenye hawajaokoka, kuna kitu lazima tujue ya kwamba ukiwa dunia hii kuna kitu lazima ufahamu na kuna kitu lazima ujue. Bwana asifiwe. Ya kwamba lazima ujue ukweli wa hii maisha. Haleluya. Ujue ukweli wa hiyo biashara uko nayo, ujue ukweli wa kanisa, ujue ukweli wa hii maisha tuko nayo. Bwana asifiwe. Sababu utafahamu utakapofahamu tu ukweli, sababu ukweli ndio unasetu watu kulima jani. Bwana asifiwe. Ukweli unafanya watu wawe huru. Ukweli unafanya mtu na ukweli huuma. Ukweli huuma. Bwana asifiwe. Na usikaage chini ya pasta mwenye usipende sana pasta mwenye kuumizi. Dunia hii ukiona pasta mwenye kila saa mnacheka hivyo akua, unakaa mwaka mzima hakemei wewe, anakaa mwaka mzima unafanya dhambi hakuulizi. Haleluya. Sasa fulani niliambia washirika wangu hapo, kuna washirika wameisema akwamba ati kuna kitu nilisema kuhusu mshirika fulani mbele ya watu, na unasikia mtu anasema afadhali ningemuita nimuongeleze peke yake. Mchungaji ako na ruhusa yote ya kufanya na venye anataka na washirika wake kulingana na venye roho anamuogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuta wanafunzi wake wakati alikuwa anataka kuacha, na akakuta wakikula, aliwakemea sababu ya ugumu wa roho zao na kutoamini kwao. Aliwakemea kwa ubaya pale 11 mababu Judas alikuwa already ameondokea. Alipowakemea hakuwakemea mmoja mmoja, aliwakemea wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dunia hii ndio ukweli uweze kuingia ndani yetu, lazima tuelewe ukweli huu si mtamu. Bwana asifiwe. Ukweli si kitu tamu wakati mwingine. Haleluya. Ukweli ni kitu huumiza, lakini inapoumiza inaponya. Inapoumiza inaponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona katika hii dunia tuko, mchungaji anakubembeleza sana na wakati huo unafanya mabaya, anakukosea. Anafaa kuambia ukweli. Ukweli kuseti kuli sababu ni kumu sana mchungaji akuchape na mkiboko ya mwili ama kofi. Kanzani atuendagi vita ya mwili. Haleluya. Tunaenda kubabia watu rohoni, tunataka hivi kwa wokovu, tunataka hivi tuende hivi, ndio shida situondokee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo tutaenda tukijua ukweli mwiki. Bwana asifiwe. Amen. Kitabu ya Akorosai. Ile kitabu ya Akorosai 1:26. Akorosai 1:26 inasema, kwa Akorosai 1:26 inasema hivi, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Bwana asifiwe. Ate siri ile iliyofichwa tangu zamani na tangu vizazi vyote, nyakati hizi tuko nazo, hizi mambo ambazo ni za sirini, Jehova ameamua sana kufunulia watakatifu wake. Haleluya. Na unakuwaga mtakatifu lini? Si wakati umeokoka, ni wakati umejazwa na Roho Mtakatifu. Wokovu bila the Holy Spirit hakuna kazi. Kuna watu wanaokokanga na unakuta ya kwamba hawashughuliki na kujazwa na Roho. Na ujue ukiwa dunia hii ati umeokoka na hujajazwa na Roho, hutafika biguni sababu kuokoka ni kama kuenda kwa babu uoe. Si unaoga unang'ara na unavaa nguo. Haleluya. From there, kama huna fear ndio inakufikisha hapo unataka kuenda. Na the Holy Spirit is the fear to heaven. Bwana asifiwe. Amen. Na mtu anajua kaji yako ndani ya roho ni wakati unaota ndoto na unaikumbuka asubuhi. Na niwaambie hivi watu wa Mungu, kama pasta wenu washughulikagi na kutafsiri ndoto zenye washirika wameota, huyo mchungaji ataishi kufanya kanisa hili na mashida. Sababu haturaragi tu tulale, tunanaraga ndio mambo ingine tunafikiriwa usiku na maadui, tunaletewa ndani ya ndoto.
unaamuka ukiona kuna watu wanaotaka na mazisi ya mtu na ukiamuka asubuhi anakuta ako hai. Na tena anarudiwa tena. Na si lazima ugojeke ndio ukuve hata ajali huwa inawekwa. Mambo umesikia mtu amewekwa kwa shimo la maji, mtu ameanguka kwa mjengo. Haleluya. Na nikataka uliza yoniba kama anaotaka ndoto. Uliza yoniba hapo kama anaotaka ndoto. Sasa unaona hiyo kusahau. Kusahau hiyo ni kusema haleluya. Bwana asifiwe. Unavaa ukiota wale watu wote ndoto. Wanavaa kuombewa sana. Haleluya. Hata ndani ya makanisa. Ni sababu ni anakuja kuambia mchungaji niliota hivi na kanisa hili. Niliota hivi na ule. Niliota ndoto na huyu. Niliota. Hiyo mambo lazima tuisikilize. Why? Ni sababu Mungu utuibi utupa siri zile ambazo zimefichwa. Bwana asifiwe. Kupitia ndoto. Na ukisikia mchungaji anasema hiyo ni kukula sana, sijui boga, sijui kahurura, sijui gari gani. Anacheza na maisha yako. Yesu mama ni nasema Musa na kuongezaka na sauti lakini mengine ni ndoto na maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So siri hiyo ambayo ilifichwa tangu zamani, Jehova anasema huwa anaifunulia watakatifu wake. Na nimesema njia moja ya kujua utaenda mbinguni ni kuota ndoto na unapokuwa asubuhi. Hiyo ikina ni kuomba 1 hour bila stammering. 1 hour bila stammering. You pray mpaka dimi zinatarabuka. 1 hour without stammering. That shows you that you are filled with the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ulize yaniba kama kuna kitu wanashika. Na ulize yaniba kama anaotaka ndoto. Ulize kama anaotaka ndoto. Kiota ndoto unapelekaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Eh, ni wakati wezi kuomba hata 10 minutes. Unajua hiyo ni hatari kwa mbele yako sasa. Eh, ni wakati wezi omba, hakuna njia nyingine ya kudumu dunia hii ila tu ya maombi. Hata unashindwa na kuomba, unajikuta katika ile maisha haifai. Bwana asifiwe. Nikienda nikimalizia malisia maandiko nasema kitabu ya Marko 4:35 inasema hivi hapa. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ngabo, wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari nyamaza utulie. Upepo ukakoma ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamuna imani bado? Wakaikiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana asifiwe. Amen. Madini nasema kulikuwa jioni. Na kitu ningetaka kila mtu ajue hapa ni ya kwamba jioni yake kama hii tuko hapa itafika tu. Sio na tuko hapa jioni. Sababu labda kwa sababu fulani ifanyike, kufanye mataga ifanyike asubuhi. Sio kama kuna mahali mataga ufanye asubuhi. Kwa nini tunakujaga jioni? Sababu hizo za tumevuka kazi zetu. Haleluya. Mungu anaturetaga ndio atukumbushe hivi. Huyu mwenye ameenda ameenda. Haleluya. Jioni yake ndio hii tuko hapa tukijiandaa kumpumuliza. Sasa na wewe unakuja unakumbushwa hivi. Jioni yako itafika tu. Mimi kama mchungaji Joroge, jioni yangu itafika tu na watu watakusanyika kwako. Haleluya. Amen. One day one time. Kenya tunakemea kama mapasta walio ndani ya roho ni premature death. Tena wale haikuwagi mzuri. Si muzalimia mwambie haikuwagi mzuri. Hii Biblia ina provide uishi utosheke, uone watoto wako. Bwana asifiwe. Ina provide kuishi miaka na miki na huko. Kenya tunafaa kupigana nacho sana. Haswa nyakati hizi tuko nazo ni kupigana na maroho yote yenye inaletaga premature death. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba kukafika jioni, Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba pandeni merikabu hii yangu, pandeni merikabu hii yangu. Na maandiko yanasema ya kwamba wakaambiwa wawache umati, wapande merikabu ya Yesu waelekee pande nyingine ya ziwa. Maandiko yanasema ya kwamba walipopanda merikabu zingine nazo zilikuwa tu pale, watu walikuwa pale wakaona, hey, ni hii inaenda, ni hii inaenda.
Sasa hakuna ligine. Hata sisi koja tuto adai zetu tuwete. Bwana asifiwe.